Hei, habari. Leo tunaenda kuendelea na lecture yetu ya web designing. Tulikomea katika web designing ya sehemu ya tatu. Kwa leo sasa tunaenda kuendelea na sehemu ya nne. Fuatilia kabisa kwa umakini moja mpaka nyingine. Kwa tufungue hapa. Takitaka kufungua na maana kwamba hivi niliwaelekeza jinsi ya kusave, how to save this index, kuanzia lecture ya kwanza, ya pili na ya tatu niliongelea hizo. Kwa utakuwa umesave kwenye desktop ama umeitengenezea nini, umetengenezea file. Kwa mfano ukitengenezea file, unakuja desktop, unaandika labda website, alafu hizo zote ambao ulikuwa umeshatengenezea picha sijui nini unaweka katika dokumenti moja kama hii. Kwa mfano nikichukua hii, nikichukua hivi, hizo ambazo zinahusika na drag hapa, alafu na hizi hapo tulitumia hizi, unachukua hizi na drag hapa. Kwa space inakuwa na nini, umetengeneza space, inachukua space ndogo. Kwa hapa hivi tay double click tayona zile ambazo vitu ambavyo vifanyaje tulizitumia. Kwa tulitumia picha hii ya dagaa, DNA, hizi nafikiri hazikuwepo but nimeweka tu kwa leo. Sasa leo tunaendelea na lecture ya 4. Kwa tuna right click, tuna open without notepad. Yes. Sorry. Kwa hapa tunafungua kama tulivyoelekezana kuanzia lecture ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tulishia sehemu hii. Unaona? Tulitengeneza div mbalimbali mbali hapa kama tatu hivi. Kuna div ya kwanza ni hii hapa. Ino div ya kwanza. Alafu baada ya hapa kaji tukatengeneza diff nyingine, hii hapa diff nyingine, another diff, umeona diff nyingine hii hapa division. Kila diff inakuwa na height na background color, kila mmoja inakuwa na background color, color yake, umeona. Alafu kingine unakuwa na diff nyingine hii hapa ya DNA pamoja na maelezo yake. Kwa hiyo tukatengeneza, tukaweka picha ya DNA image, tuka insert hii hapa, umeona, kaja kuonekana kama namna hii. Kwa hiyo right click, alafu ta open with, utachagua wewe sasa browser ambao umefaje unapenda kurun, labda kama ni Baidu browser ama ni Firefox ama ni Google Chrome ama ni Internet Explorer ama ni Microsoft Edge, kutokana na kile ambacho unafanyaje unalania. Kama Google Chrome, kati ya hizi zote, hizi zote tunafanya kazi moja, au Opera Mini browser, umeona, unaweza kaifungulia ikafanya kazi. Kwa mimi tai fungulia kwa sababu imesha save. Kwa hii hapa hivi narania kwenye Baidu browsers. Kwa mimi double click itaonekana kama hivi, run. Tulikomea sehemu kama hivi. Hii. Tukatengeneza diff ya moja moja, diff ya hapa. Tukaja tena tukatengeneza diff ya samaki hii hapa. Umeona? Baada hapa tukaja tena tukatengeneza DNA, diff ya DNA na maelezo yake. Umeona? Tulielekezana. Tulielekezana vizuri kabisa. Comfortable. Umeona? Sasa leo tutaenda kuangalia jinsi ya kuinsert, kuweka image na mini background image. Umeona kama hapa background ni sky blue. Hii hapa background. Background hapa. Kuna nini? Sky blue. Umeona? Tuliweka hii hapa sky blue. Kaandika to be color, alafu nini? Unaweka
kala yake sasa ambayo ni sky blue, ndio ikaja kaonekana hivi hivi. Umeona hii? Umeona? Kwa hiyo unaweza kutengeneza nini kala yako wewe, ukaweka huku kaya kaandika kala yoyote, umeona, ama ukaweka picha huko nyuma, huko nyuma hapa ukaweka picha yoyote hapa. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuweka image background, kuweka video kwenye video nani division husika, alafu na kitu kingine kuweka nini audio. Kwa hiyo tutaenda kuangalia vitu vitatu: background, image, how to insert audio and video in our website. Umeona? Na hii hapo juu hapa, hapa ambapo kuna nini, kuna address bar inaonyesha nini, path ambayo kwenye nini website yako inapatikana kwenye kompyuta yako, lakini sio kwenye website, kwamba mtu akiingia kwenye website basi ataona vitu kama hizi. Hapana, hizo ni path ambazo ziko kwenye kompyuta yako. This is a path. Umeona? Kwa namna ya kuweka sasa background hapa, utatafuta picha nzuri ambayo utaipenda wewe, mathara labda ya kwako, ama una download kutoka kwenye internet. Mfano, twende hapa. Kwa hapa sisi hatutaweka image hapa. Hapa unatakiwa uweke background, uandike full hapa. Utaandika background, alafu sawa, unaandika hapa nini, jina la image hapa. Image hapa, tuweke image gani? Tuweke hii, tuweke ya DNA, tuone itaonekana vipi. Itapendeza ukiweka ya DNA hii picha kiwa kwenye background ya nini, ya website yako. Waje tuone. Kwa tumeandika DNA, lakini kabla ya kuweka hayo yote lazima uangalie property ya picha, extension yake ni nini. Kwa to right click, utakuja kwenye property. Property ni nini? Extension yake ni JPG. JPG hiyo ndio property ya picha. Kwa utaandika jina followed by JPG. Ona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kwa utaandika hapa. Kwa utaandika DNA, unaandika jina ambayo na picha yako umeisevia. Ona. Kwa .jpg and then control S ku save, ama unakuja hapa kwenye file then ku save kwenye file hapa, ama control S to save. Then unakuja hapa kwenye browser yako, umeona, uta refresh, umeona, kisha refresh itaonekana huko nyuma, umeona hii background, umeona, lakini hii picha inaonekana ni ndogo, ndio maana inaleta division. Umeona kama hapa picha nyingine hapa, kwa hiyo inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo unaweza kubadilisha kaweka yenye size kubwa, umeona. Kwa ukija hapa hapa kwenye desktop hapa, kwa hii picha ni ndogo, umeona, ni ndogo. Kwa chukue labda hapa ya nini, ya dagaa, tuangalie property zake. Kija kuangalia ni JPG, umeona, bado ni JPG. Kwa hiyo tunakuja tunaweka tena hapa, tuweka daga. Ukikosea tu jina haitaleta image background. Kwa da control S ku save, utakuja kwenye browser na refresh. Umeona unapokuja daga. Lakini bado na yenyewe ni ndogo. Umeona kuna mstari hapa. Natengeneza nini? Division hapa. Kwa hiyo lazima utafute picha ambayo ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo utaenda kwenye internet ukiwa na nini, ukiwa na umeweka modem ama umeweka kitu ambacho kinaitwa nini, wireless, wifi. Maana kama umeconnect na wifi basi itafanyaje, itafanya kazi haya.
connect. Kwa hapa utakuja utaangalia hapa, utaandika, utasearch picha yote au kuweka picha yako wewe mwenyewe unaweza kaweka. Kwa hiyo labda mimi niweke picha tuseme plant au garden. Guardian. Let's say guardians of the galaxy. Tuone image yake. Kwa baada ya kuandika neno lolote ambalo utataka kuandika hapa, kwa utakuja tena hapa, utakuja hapa kwenye image. Ana kwa utachagua, unaona, utachagua image ambayo utafanyaje, utaipenda, ama tuandike mountains beautiful, au tuandike beautiful sorry nature, au wallpaper. Mwana utakuja hapa, utachagua wallpaper yako sasa ambayo ni nzuri ya kuweka kwenye website yako. Hapa imeandika namba kabisa hapa. Width ni hii hapa 660, na height ni hii hapa, mwana 413. Mwana unachagua tu kile ambacho wewe unakipenda wewe hapa. Labda tuchague ipi, yote mazuri, yote hayo ni mazuri, kwani wewe sasa kupendelea sasa ipi nzuri zaidi. Labda tuchukue hii. Wakati huo ukikliki, unasubiria hizi pixel zianze kujitengeneza. Muona hizi loading, zinatengeneza pixel zake ikae vizuri. Kisha toka tu hizi pixels, uta right click na kusave. Kwa mfano kama hapo tayari hapa hamna kitu ambacho kina load hapa chini, kwa uta right click then uta save as hapa. Kwa hiyo uta save kwenye nini? Kwenye desktop. Muona, uta save kwenye desktop, ama utakuja kusave kwenye faili ambayo wewe umesave, lakini unaweza ukasave hata hapo, sawa tu. Kwa utaandika jina lolote, maybe B, jina lolote tu, mwana. Then utakuja hapa, utaandika, kabla ya yote utaangalia, utacheki property ya hiyo picha ambao ume download wallpaper yako ni ya size gani. Nafikiri imekuja huku bbbb hapa, kwa utakopi, utahamishia huku, kwa utakuleta huku, uta paste hapa, inaitwa b. Kwa uta right click, utaangalia property yake. Kabati yake ni JPGN. Kwa utaandika, utakuja hapa, utaandika B, then uta save. Isipokubali uchukua hii nafasi yote, utachukua nyingine tena uta download. Kwa una refresh kwa sababu nime save. Umeona, imekubali. Umeona, kwa hiyo imechukua nafasi ya kutosha kabisa. Meleta division tena, meleta mbili na hapa na hapa, kwa bado ni ndogo. Kwa hiyo tafuta tena nyingine ambayo itakuwa kubwa. Haya, andike hapa big
cha kubwa. Hii 900, hii na hii hapa, hii 1000, 1900, 1000 hapa kubwa. Hiyo kwa hii hapa tuone hii. Kwa utasubiri hii ifanyaje? Hizi pixels zianze kumaliza kufanyaje? Load. Itengeneze pixels ambazo zinaweza kufanyaje? Kuonekana hapa. Umeona? Umeona inaonekana vibaya vibaya tu. Umeona? Lakini huku inaonekana vizuri vizuri tu huku. Huku inaonekana vibaya vibaya. Kwa hiyo nasubiri hizi pixels ifanyaje? Ianze kujitengeneza hizi. Da, mtandao. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo unatafuta picha ambayo ina uwezo kufixi background yako na kuonekana vizuri zaidi huku nyuma. Unaona? Nafikiri tayari. Kwa hiyo utafanyaje, uta save. Uya desktop. Haya. Utafanyaje? Uta save. B1. Neno lolote uta save kwa jina yoyote tu. Utaleta hapa sababu haiwezi kufanyaje, haiwezi kuonekana kwa sababu iko nje ya folder. Kwa hiyo lazima upeleke ndani ya folder. Unaona? Kwa uta check property JPGN hapa. Tena utarudi kwenye HTML yako, utaandika B1, uta save. Utakuja kwenye browser yako hapa, uta refresh. Kwa utaonekana hivi, lakini bado inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo kazi yako ni kutafuta picha ambayo ita fix huko nyuma vizuri, ama kuiacha kama ilivyo. Ni sasa ni wewe sasa, hapa kazi yako wewe sasa, kwa sababu nimesha kuonyesha jinsi ya kufanyaje ya kuweka picha background. Unaona? Save. B2. Unaona? Ta minimize. Taleta hapa. Takuja huko kwenye HTML yako hapa. Tafuta kwa taika 2. Kwa ta control S. Kwa kwenye browser refresh. Mwana, lakini hii imeonekana ndogo sasa. Mwana, kwa inaleta vingi vingi. Kwa ni wewe sasa kuchagua picha ambayo wewe utafanyaje? Utawekea background kama inavyoonekana hapa. Umeona? So background. Kwa huku hivi, lakini hii background isi affect mazingira ya huku ya kwenye division hapa. Kwa lazima uchague background ambayo ni nzuri, ambayo isi affect katika sehemu ya division hapa. Hii sehemu hii. Umeona? Hasa kitu kingine, baada ya kujua namna ya kuweka background hapa nyuma hapa. Haya, baada ya kujua sasa kwamba namna ya kuweka background, basi tutarekebisha haya maneno sasa. Umeona? Maneno mengine? Yes. Natakiwa tuangalie sasa haya maneno yapo imebana sehemu hapa. Haya. Imebana sana kwenye kona hizi. Kwa natakiwa sisi tusogeze yakae vizuri. Unaona? Kwa utakuja kwenye HTML hapa, unatengeneza kwenye nini? Kwenye div. Kila div inakuwa unatengenezea nini? Padding. Unakuja kwenye style hii hapa. Style ndani hapa au hapa. Kwa mfano niweke hapa. Afu nikaandika padding. Hii ni features nyingine ambayo inaweza kufanyaje? Kupendezesha nini? Kupendezesha website yako. Kwa sisi tunatumia style katika HTML, katika division, ili kuweka katika features nzuri. Lakini tutakapo soma language nyingine kama CSS, hatuna budi ya kutumia nini? Hizi style. Yote mbwe mbwe, hizi zote hatutatumia. Na maana zote zitahamia kwenye nini? HTML. CSS amini. Kwa utahamia kwenye HTML. Kwa mfano hapo tukeke 10 pixels. 10 pixels. Tuna control S.
ili kuweka maneno sawa. Kwa mfano tukiweka hivi, refresh. Doto doto. Tumefanya nini? Tume mix ya. Sorry, kwa hiyo tuangalia kosa. Syntax error. Haya. Hapa. Tuweke koma. Mwana, hii ni syntax error. Kwa hiyo tuna control S. Kwa hiyo tunakuja kwenye browser. Doto doto doto. Kwa nini background ya hapo mbona haionekani? Mbona kuna syntax error? Wapi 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 hapa? Mbona padding ya hivi. So padding ya hivi. Mbona syntax error? Kwa ukikosea tu lazima ikuonyeshe error. Mbona? Kwa hata control S, afu narudi kwenye browser yetu. Kwa ya lazima ukikosea tu kitu chochote kina haribu system ya division fulani ambao utakuwa umetengeneza. Kwa tuna tunafanya tuna refresh. Syntax error. Haya. Unatafuta syntax error. Wapi wapi style ya hapa sawa, height ya hapa sawa. Okay. Syntax error iko hapa. Kwa utaweka semi nani, utaweka colon. Sio sawa sawa. Sawa sawa tayari mishawekewa kwa huku. Umeona? Hii tayari ishakuwa nini? Kwa humo ndani hautakiwi kuweka sawa sawa wala kuweka hizi quotation hizi hizi. Funga quotation kwa ndani humo. Kwa hautaki kufanyaje kuweka. Kwa uta control S. Utakuja kwenye browser. Refresh. Mwana. Kwa syntax ilikuwa pale. Syntax error. Kwa nafasi ya hapa kutoka hapa mpaka hapa. Ishe ni 10 pixels. Kutoka hapa. Hapa. Kwenye ukuta hapa mpaka hapa. Ni 10 pixels. Kwa unataki ionekana kwa huku. Kwamba yaache nafasi huku. Mwana. So kama hapa. Mwona kama hapa, inaonekana vibaya vibaya tu. Hapa. Mbana banana, banana, banana tu huku. Mwona, huku inabana, bana, bana tu, inabana, bana tu. Hapa. Inabana sana. Mwona. Kwa wewe sasa, ni kutengeneza vitu, ikai vizuri. Kwa mfano kama hapa, na copy hii. To avoid repetition. Na copy. Mkujo unaweka kwa tika kila div, itayari. Hapa naweza kapaste hapa au hapa au hapa mbele, yote sawa tu. Unaona? Kwa ta control S to save. Unakuja kuna browser. Utafanyaje? Ta refresh. Baada ya hapo umeona imechika imejipanga vizuri hapa hapa. Kwa hiyo imeachia nafasi hapa hapa. Unaona? Kingine hii heading. Hii heading nataki ikae center, ikae hapa. Center hapa. Unaona? Ikae center. Ushanipata? Kwa hiyo nataki ikae center. Kwa hiyo cha kufanya hapo nakuja hapa kwenye heading. Head 1, where is head 1? Hii hapa. Kwa head 1 unawekea center tag. HTML tag ya center. Kwa hiyo utaweka center. Then unakuja huku nafunga center, nafunga. Umeona? Kwa hiyo itaonekana hivyo. Hii hapana, hii nafuta hii. Itaonekana samak ya Rock City. Kwa hiyo uta save, utakuja kwenye browser yako, uta refresh. Umeona? Iko at the middle. Umeona hapa? Inaonekana at the middle. Hii. Umeona? Haya. Baada hapo huyu nayo naweka katikati. Umeona? Huyu naweka katikati. Hizi heading zote naweka katikati zote. Umeona?
Kwa hiyo hapa taweka copy hapa, tafuta heading nyingine hapa hapo, tuweke center kama kawaida, tag ya center. Nakuja tena tunafunga hapa tag ya center pia. Mwana kwa natafuta heading nyingine hapa, kwa utaweka center hapa pia, utaweka tafunga center. Mwana hapa nimesahau kufunga hapa, tafunga. Usisahau kufunga, maana nimesema kwamba mwanzoni katika lecture 1 kwamba kutakuwa na kufungua na kufunga, na kufungua na kufunga. Umeona? Kwa hiyo uta control S to save, unakuja kwenye browser. Fanyaje? Umekaa katikati. Delete center. Delete center. Umeona? Umeona? Kwa kila kitu kimekaa sehemu yake vizuri kabisa. Na unaweza kawekea color hizi. Color hizi. Kwa hiyo unawekea nini? Color. Kila head unawekea nini? Color. Lakini kazi iwe rahisi hizi kuwekea color zake kila head, lazima utumie language nyingine. Au usitumie. Kwamba unaweza kutumia CSS katika hapa hivi, lakini hatujasoma sasa. Tukisoma taweka vizuri mambo. Itakaa vizuri kabisa. Umeona? Kwa hapa hivi kidogo kinaonekana sasa kimependeza pendeza fulani hivi. Umeona? Kwa hii ni lecture ya 4. Kwa lecture ya 5 tutakuja tuangalia namna ya kuweka nini? Audio pamoja na nini? Na video ya kila division, au kuweka kitu chochote ambacho kinahusiana na kile video au audio. Umeona? Kwa kipindi hichi niishie hapa. Nikukaribisha pia kwenye lecture ya 5.